Senior Dave TV. Akokwa Street. Mm. How did you get to charm her? Where did this one came from? Dad, ini kazi yote ni ya dad. I want you to speak loud so that you people may hear you. Go ahead. Hii kazi yote ni ya dad. Ilianza, Aji, how did you start this illicit relationship with your dad? Babe, you know. What the fuck? Wait, Jana, watch on her. No. What the fuck is she saying? Did you sleep with your dad? Is the ball not mine? Babe, how expectant for me? Come on, look me in the eyes and tell me that the baby isn't mine. Look me in the eyes and tell me the baby isn't mine. Mwajua mnafikiria mnacheza hapa, si ndio? No. Wanafaa kuwa wamepiga magoti sahi. Wewe. Mbona tupike magoti? Nyinyi mnafanya kazi. Enda chini ya magoti. Enda chini haraka. Piga magoti. Kwani nini? Ongea kama utapiga magoti. Wewe enda chini kijana. Wewe enda chini. Nini inaendelea? Enda chini haraka. Nini inaendelea? Utajiletea mashida wewe. Kwani nini? Haya yote yanaweza fanyika na ujui, unaweza kuniambia ujui kijana? Ujui? Zii, sijui walai. Eh? Mbona ni wachoni? Are you not pretending? No, mbona ni pretend? Are you not pretending here? Ajui anything. Eh? Mbona ni pretend? Ajui? Yeah. Mm. Na unajua ako pregnant? Hey, she's expecting my baby. Your baby? Yeah. How do you know it's yours? Eh? Sijachukua DNA lakini nimepima ball kapata ako na ball. Mm. Eh. Ah, kakwambia ako na ball? Eh. Kubwa hii maneno sasa itakuwaje. Wewe msichana. Tutatuambia penye mamako wako. Sawa. Wewe kijana, we don't have a case with you. Yeah. You just get up. Msichana, can you narrate everything now? Huh? Narrate everything to us. Mambo ilianza aje? Nataka watu. Yeah. How did you start illicit relationship with your father? My mom alienda abroad. Yes. Alienda US. Mm-hmm. Alienda job. Mm-hmm. Akienda alikuwa najua I'm in safe hands. How many siblings are you in your house? We are three. You are three? Yeah. Mm-hmm. Are you the youngest or the firstborn? Middle. You are in the middle? Mm-hmm. Go ahead. Akienda alikuwa najua niko in safe hands. Mm-hmm. But I was not. Mm-hmm. Did you call her to inform her of the same? We used to talk, but I never had. So you mean you were enjoying that? So there is no any way that you can convince that you are not enjoying that? Some point, mm-hmm. No. Mm-hmm. At some point you are enjoying? Yeah. Of course. Go ahead. Where is your mom? I want to get the real story from top to the bottom. Or from bottom to top. Can you speak, tell us now, after that one? Were you being enticed with other things? Like hello? What? Yes, because what I'm asking is this, how did it started? Were there some promises that you were promised that this and this is gonna happen to you? And did it happen? How did you started that illicit relationship with your father? My dad used to threaten me. You mean he started by threatening you before enticing you with anything? Yeah. Yes. Started with threats. Mm-hmm. In your house, how many rooms do you have? Your father's house? Four rooms? Yeah. Mm-hmm. Then, so where were you sleeping? Before he started that relation, before you started a relationship, were you living in your room? Yeah. How did it started now? From there? While you were in your room? I was in my room. Mm-hmm. He came
He was all drunk. He used to drink? Yeah. Uh-huh. No. I was all alone in the house. You sit well, madam? We are not in a, we are not joyriding this case. Sit well. Mm-hmm. Go ahead. I was all alone. Mm-hmm. He came into my room. Mm-hmm. And then he did what he did to me. Mm-hmm. Without talking to you? So you mean he raped you in the first time? Yeah. Mm-hmm. Then the subsequent ones? Then kakuwa ni mazoea. Mm-hmm. Kakuwa kinitishia. Mm-hmm. Kiniambia nikikosa kula na yeye, kaniua. Mm-hmm. And I was scared for my life. I love myself. I love my life. Mm-hmm. So by then ulisa kuwa na boyfriend? Yeah, nilikuwa na boyfriend. Uyu? Na sijai mwambia anything. Mm-hmm. Ajui. Mm-hmm. Some months later, mm-hmm. I found out niko ball. Mm-hmm. Nikamwambia ni yake. Mm-hmm. But si yake. Mm-hmm. Ni my dad. Your dad? Yeah. Mm. Are you psychologically well? Of course I can't be. Mm. Sisi kuwa niko sawa. Mm. Nizo... Anatumianga nini? The time yenye amekuja, is he normal like nini? Ama there is some charm offenses that he uses? Sometimes aneza ni drug, nizime. Sometimes anantishia, ako hapo na bunduki, nikikosa ku cooperate na yeye. Mhm. Atanipiga risasi aniue. Mhm. So hard to do it. Mbona huku kuja kwa boyfriend wako na ukalie? Anajua penye boyfriend wako anaka? Hata ajui kama niko na boyfriend. Ajui kama uko na boyfriend? Ajui. Na then sasa kama saa hizi mbona umekuja huku na penye yako? Mbona mmenini? If the, it is not an in your deal. Saizu uko kwa boyfriend wako. Do you know where he is? No. No. So all along, you could not make it. Today is the time that you made it. He Madam, did. You have also cooperated in bewitching and also dealing on this awkward thing. How can I do it na hiyo yote si mimi nilifanya, ni dada alifanya. Dada alifanya kutoka kwa nani? Dada alifanya. Mm. Is there any business that your father does? Which kind of business does your father do? Ni sijui. Ujui? Sijui. Mm. Senior? Yes. You said that you met this lady with the father. Yes. Mm. I have enough evidence for that. So you must also be ready with your evidences. Yes. Yes, because as we speak, we're going to go with the lady. Yes, hata nilikuwa nataka pia tuoneshe kwenye mama yake hapo. Penye mama yake yako? Alisema anajua kwenye anakuwa kwa street. Eh. Street atuoneshe kwa wapi. Yeah. Kwa street gani? Mbona, by the way, mbona muliamua kunini mamako? Kubewitch your mom? Ndiyo sijue what imekuwa ikihappen between me na dad. Mm-hmm. So yoyote dad ndiyo alifanya si find out. Tumekuwa tukilaa na yeye. Mm-hmm. Alafu sasa saini kwa boli yake. Mm-hmm. And then tumekuwa tukikula pesa yake. Mm. Squandering everything. Na wewe unaenda shule? Unasoma? Mimi niko shule. Uko shule? Yeah. Nani anakulipia school fee? Hiyo pesa yenye mama anatuma ndio inanilipia fees. Mm. So wewe umeamua ku betray your mom. And even getting into her matrimonial home. Are you really serious? You sleep with your mother. I don't think whether it's psychologically good. Mm. Mm, I don't think. Msichana kuna shida. Mm. Nataka sound counseling and deliver. Mm. Mm.
Okay, madam. My question is, unajua kwenye mama yako anakuanga? Najua tu kwa street. Ushaibuona kwa street? I think I saw her once. How do you feel when you see her? Of course, you feel poor. Hmm. What attempt have you made to rescue her? Have you made any attempt? I was thinking about it. Niende ni mtafute. Hmm. Mtafute in which way? Just roaming in the street. Niki mtafuta. Hmm. Nimpate. You said that you are three siblings, right? Yeah. The elder one. And are you all in this? Only found out jana. Only found out jana? Hmm. Hmm. Aukuwa umemuambia? Sikuwa yambia. So you were not concerned about your mom. That is it. It was not nothing like being concerning about you. You were not concerned. Mom. Because if you were... I was scared for my life. Of course. Even though you were scared of your life, you had an opportunity to tell anybody who else around you. How about your boyfriend? Yeah, have you ever been told about that anything? No, I don't know. She. So it is the first time that you're getting this, The first thing, like everything is entering my mind, and I'm like. So, madam, you are also in for this, and Gabriel, what is your name? I'm Gael. Gael. Gael, this lady, we're gonna go with her. Uh-huh. And I don't think you will meet, if any case, utakuja kumwona kotini. So she will be arraigned in that case to answer the question. Senior. I wish hata ingekuwa poa. Mm. Atupeleke atuonyeshe kwenye mama yake. Hey, that is it. Umesema hiyo mama kwa... Unajua anasema yuko kwa street. Huyu lazima akuwa anajua. Si huyu kid. Sasa no. Ako wapi mama yako? Yeah? Unasema yuko street. Mpeleke polepole. Atakuja kunini street. Unatupeleka kwa street penye unamwonanga, si ndio? Ataenda kutuzunguka. Utampeleka. Mm. Amuka. Patia nguo zake zote. Mm. Kama nguo zake ziko I don't know. Wekea pahali. Huyo hata nguo zake utamletea, there is no problem. Just put them. Twende. Na alikuja huku lini? Amemaliza kama miezi 3. Anakujaga alafu na. Huyo anakuja na anarudi, anakuja na nini, eh? Alafu anakuja alafu na. Ulijuana na yeye like muda gani imepita? Tumejuana like miaka kama 2-3 imepita. Mkiwa class 6, unasikia ako 8. Ama umesema uko class which? Yako. Unasema 17 years. Uniform. 17 years wewe ameingia uni. Ameingia college? Bado. Bado hujaingia? Gai. Wewe mtoto wa shule. Hii sa minor case. Yeah, minor case. I'm 17 years old. That's a minor case. Kijana, you are also in... Oh, by the way, you say that you are 17 years old? Yeah. When are you turning 18? Next month. Oh, so this is a minor case. Wait, kijana, this one is also under arrest. But you are also under arrest. Watch out, Jinga. Watch out, Jinga. You only sleep with a 17 years old. Kijana. Yeah? You sleep with 17 years old. Una sleep with 17 years old. Yeah? Kijana. Watch out, mchezo hapa. Una sleep with 17 years old. Amuka haraka. Amuka. Watch out, anaenda ndani. Hapana. A 17 years old. And even I was wondering. Wait, amuka kijana. Amuka. Zizi officer. Where? Toka, where? Spit up. This is a minor case now. Hakuna kitu na baa. Toka. Toka hapa raka. Toka hapa. Vaa nguo raka. Shit. And even that thing never came into my mind. I thought she was 20 years old. Amesema ako 17 hata nilikuwa na. Sure. What is happening? Wow. Wewe fanya raka kijana. Acha. Uko form? Uko form 4. Uko form 4? Oh, sasa ndio maana anasema ni nakuja. Acha apply. A 17 years old. That's a minor case. Sasa minor case. Wow. Ndio umetengenezea nyumba hivi? Kijana.
Hebu fanya raka hapa, raka, fanya raka, fanya raka, raka. Pole pole, pole. Fanya raka, wachana mambo ya pole pole hapa, fanya raka. Wena wewe uko shule badala hata usome kazi yako ni kuleta nini huko? Unalala na babako, unalala. Umejua hata babaka kana cases ngapi sasa? Minor case. And also the ay. This one human rights should get in for this. Children's rights. Wewe fanya raka kijana. Raka, raka, raka. Raka, toka, toka, toka. Toka raka. Bado hata nimeopea nafasi ya kunini. Toka raka. Samaina kiss. Toka, toka. Wewe msichana toka raka. Twende. Toka, toka raka. Toka raka. Toka raka. Twende ndani hapo. Endeni ndani. Nini? Gari iko hapo nje. Leta mic, leta mic. Officer, kuna vitu zangu sijachukua. Wewe nini tena wewe kijana? Sijabeba hata ID walai. ID. Ingia ndani ya ID. Anafaa bebe ID. Eh? Awacha bebe hadi ID nini yote. Wewe, fanya haraka bwana kijana. Fanya haraka hapo haraka. Wewe, fanya haraka. Tunatafuta pole pole officer. Fanya haraka. Wewe msichana shida ni nini tena wewe? Officer sijavaa panty. Guy, what are these? Kama raka nini wewe mambo ya panty tu unaweza aenda bila panty. Ujavaa panty. Wewe fanya raka raka. Hawa watu wanaweza kustua. Eh? Acha bana. Wewe. Afisa bana nimefanya nini? Hata siko anajua hizo. Hii ni shida gani hiyo? Umejua hizi nitafunja hata hii kitu. Wewe. Officer kwani nimefanya? Wacha kijana wacha kunini atarisha maisha yako. Na hideout. Wacha kwa atarisha maisha yako wewe. Na kwanza wamejifunga hata wawili wote ndani. Officer goja nikuonyeshe. Kijana, unataka kuharibu boma yako? Wewe kijana unataka umejua this is an offense. No. Unajua hii mlango itaharibiwa na utakuja kulipa. Mimi sikuwa naelewa. Wacha nicheze hapo. Wewe nimewapea nafasi nini hapo? Maliza chenye unafanya utoke hapa nje. Haraka. Kijana uko na mtoto wa shule hapa na utaki kuambiwa. Yeah. Ofisa mtoto anangoja ID. Huyu kijana ame ako na kiburi. Kiburi sasa ni za backup. Eh? Wakuja na nyuma. Ah, yule mna nini na hii ni hata na wewe kijana. Ofisa. You want to officer to destroy other people property, right? Wewe hauna zako. Wewe hauna zako, si ndio? Kijana. No. Kijana toka raka. Officer ngoja. Acha mjinga huyu. Bora mnasubua. Piga magoti hapa. Unanisikia? Ati kuna ujinga sana. Wewe unaanza kulala. Mtoto wa shule. Wewe kaka chini. Wewe kaka chini raka. Kaka chini. Unaenda unajifunga kwa nini? Si mnacheza hivi kwa. Mnafaka ni ujinga. Wewe fanya raka utafute chenye unatafuta raka tu nini wewe? Mbafu wewe. Utafanya raka. Nini alikuwa anatafuta? Wewe fanya haraka chenye unaonesema sijui mambo ya ID. Wewe umesaje vaa fan panty? Umevaa? Ndio. Wewe. Stili zimekaa zimejaa uchafu bana. Wewe nini hiyo mlango kwanza? Huyu anaweza toka hata mnambio. Hata ungechukua hii ID yake mkubwa ukae nayo. Leta hii ID. Jaribu kupotea. Hiyo atapeana huko akiandika nini? Simu yake arete kwanza. Akiandika nini? Wapi simu yenu? Wapi simu hata usanitize? Wewe senior, chukua hiyo simu sanitize haraka. Tunaweza pata hata nini? Wapi simu? Shika. Sanitize hiyo simu. Acha yake password. Na hii ni ya nani? Hii ni ya nani iko hapa? Hii ni ya nani? Masimu ziko hapa mingi. Hizi haifai kunini hapa. Hebu angalia, weka password haraka. Hata tulikuwa tunasahau vitu mingi. Sasa mimi mnanishikia. Wewe, wacha mchezo hapa. Mimi mnanishikia kesi gani? Unakaa na mtoto a 17 years old. Hajafika hata 18. Wewe? Huyu amefika. Wewe hata kwanza uta amefika 18. Wewe sanitize haraka. Gani? Wewe kaa vizuri unakaa hivi na wewe ndio mambo yote. Mtoto mdogo na unachachisha. Mbona kunishona unaingiza kwa noma sasa? Mbona kunishona? Angalieni ma girlfriend mnakaa nayo. Mbona kununua? Nyinyi mnaendea pesa sijui kuna pesa sijui wako brown sijui nini. Kuna ujinga sana nyinyi. Nani ulikuwa unaambia kuja na panty ya white? Huh? Ate babe, you know I miss you. Sire ukamuna ile panty ya white tulibuy mungedo. Ai ofisosi. Na hii DP si ni au msichana?
Ni kwani dunia imeisha ndio sasa wao mmezoea eh hivi ndio mna nini mnatuona tu ni kama maofisa wana pesa si ndio kitu kiasi ya ku appreciate wala unani appreciate nimekufanyia nini siku kwa into this wala ona mali ndio sasa unataka kuni appreciate unataka kunipea nini yenye naweza nilisha kitu tu kidogo wala ya afisa kitu kidogo mimi sikulangi kitu kidogo Sikulangi kitu kidogo. Kwa kidogo kwa sahi, alafu mbele tona vya utakonea. Kijana? Wacha wa inakotini hawa. Kijana? Afisa mkoni. Kaelewe. Jaji atabisaidi. Jaji atabisaidi. Endu pe jaji yo. Endu pe jaji yo. Kwende. Toka huko. Afisa hata sikuwa na. Tokeni. Tokeni. Tokeni huko na ujinga sana. Msichana wenyewe hata soma hapa. Toka, toka, toka. Mkumo. Taraka. Msichana wenyewe hata soma. Hawa kuna ujinga. Msichana wenyewe hawa tasoma. Juyenu. Nakuja kwa nyumba. Waachini kucheka hapo. Hakuna kucheka hapa. Hmm? Nakuja mnajifunga kwa nini hapo? This is very bad. Afisa kana hapo. Wewe kijana, hii nyumba yako utafunga? Eh, nitafunga. Kuja afunge, kuja afunge. Funge nini ufunge TV? Njoo mnaenda ndani sasa hivi. Funga. Kuja na jacket ya huyo. Haraka. Wewe ingia utukuje jacket yako haraka. Chukua jacket. This is very bad. Haraka haraka. Very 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 bad. Haya haya toka funga light. Tokeni tokeni haraka. Chap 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 chap. Wewe funga light utoke kama umefunga light. Siseme hapo mambo nini? Direct twende.